kumaliza hiyo kadio na chakula. Hiyo inaweza ikatuletea dosari. Hiyo sauti si katika ile dosari yetu. Tafadhali hiyo sauti mkisikia, msiseme ni katika ile kasida yetu. Nimeingia kati tu hiyo. Mitambo yataka kufanya fujo kwa sababu kasida ni mpya. Kwanza tumekaa mitambo ilikuwa imetulia. Hicho ni kitu kipya, hakijawahi kusikiwa Radio Rahma wala Radio Salam wala hata kwenye masifa hakuna. Waruhusiwa kurekodi kidogo kwa sababu ya ringtone. Kidogo tu kwa ajili ya ringtone.